Watu wengi huanza kuwa like wajasiri wa mali kwa sababu tofauti. Sababu yako ilikuwa ni nini? Kwa watu wanaonifahamu watakwambia kwamba mimi ni kama rebel, lakini neno rebel sio neno nzuri sana kwa muktadha wa kawaida. Ni mtu ambaye ninapenda kutumia sana uhuru wangu wa kifikra kutenda. Manake ni kwamba nikikaa sehemu, ni mtu ambaye ninaweza kuwa na fikra kusema ninaweza kufanya zaidi. Hiki ninachokifanya ninaekiwa kikomo kwa sababu ya jinsi ajira zilivyo. Sasa mimi nikukwambia tu, wakati ninaacha ajira yangu ya mwisho, kwa wastani nilikuwa nalipwa labda mara ya 3 au 4 zaidi ya average ya watu ambao tuna qualification sawa, ambao tulimaliza wote chuo, ambao tumekuwa tuna experience sawa. Kwa hiyo nilikuwa na quite dream job ya watu wengi sana. Sasa motivation yangu au hamasa yangu ya kuweza ya kuacha ajira ni kwa sababu nilikuwa nafikiri, kwa Kiingereza naweza kusema I can do more, I can be more. Yeah. You know, and nikaona sasa mimi hapa naona kama kuna ninakosa hii hamasa. Kila siku nikiamka narudi kufanya vitu vile vile, sina uhuru wa kufanya kile ambacho naamini ninaweza kufanya. Kwa sababu kweli unafanya katika kiwango ambacho kinahitajika, lakini kuna vitu unafikiria tu kwamba hiki kingeza kuwa bora zaidi. Mimi ningeweza nikafanya vizuri zaidi, lakini hauwezi kwa sababu ndio una kikomo hicho. Sasa ujasiriamali mimi umenipa uhuru. Nilikuwa natafuta uhuru wa kufikiria zaidi, wa kutenda zaidi na kuwa zaidi. Yeah, kwa sababu siwekei kikomo. Wanaweza kuniwekea kikomo tu labda regulators. Lakini sio bossi. Lakini sio bossi, sio line manager, sio nani. Kwa huku nina uwezo wa kufikiria tofauti. Ninaweza kufanya tofauti na kadhalika. Lakini sio kutembea kwenye bustani. Wanasema it's not a walk in the park. Ni ujasiriamali pia ni safari ngumu sana, na unapaswa kujiandaa kiakili kuliko kwa namna nyingine yoyote. I think kwangu mimi, kabla hata hujafika kuingia kwenye ujasiriamali, kunahitaji maandalizi ya kihisia na kiakili kuliko maandalizi ya kirasilimali. Unajua watu wengi wanafikiria zaidi, mimi niingie kunahitaji mtaji. Kwangu mimi hiyo sio tafsiri halisi. Wengi sana tunaanza na nahitaji mtaji. Kwangu mimi hizo sio fikra za ujasiriamali. Na sio changamoto halisi kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali mimi changamoto halisi ninaweza kusema ni mbili tu. Ni uwezo wa kumudu hisia na akili yako. Yani hisia na fikra manake. Ukisha manake the mindset. It's a mindset. Ukishaweza kumudu hiyo, kuna vitu vitakuja tu. Haijalishi umeanza na mtaji wa kiasi gani, haijalishi unapitia changamoto gani, kuna vitu utaweza kuvivuka. Lakini nafikiri mimi kwenye Kiingereza kuna ile neno wanaita stoicism. Mimi ni stoic person. Yani ni wakati naingia kwenye ujasiriamali nilikuwa nimesha tabiri hayo, kufocused, na nilijiandaa kwa maumivu ya ujasiriamali. Na hayo ndo nazungumzia maumivu ya kifikra na kihisia. Nilijiandaaje na maumivu ya kijasiriamali? Kwa sababu maumivu ni makali, mshikaji wangu. Ni sahihi. Kwanza unapaswa kuwa na uhakika wa 100% kwamba kuna mambo yatatokea. Your faith has to be bigger than your reality. Yes. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba kuna mambo lazima yatatokea, maanake ni kwamba yanapotokea haushangai. Unajua maumivu yanatokana na matarajio. Maumivu hutokana na matarajio. Kwamba unaumia kwa sababu kuna kitu ulikitarajia na hakikwenda katika namna ambayo unaitaka. Kwa hiyo ukiwa na matarajio ambayo yanaakisi uhalisia, ni vigumu sana kuumia. Na hii ni kwenye kila sehemu, na hii ni nataka watu waichukue. Yaani hata kama ukiwa kwenye mapenzi, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye ajira, ukiwa na expectation. Yes, ukiwa na expectations ambazo ni halisia. Ni rahisi sana kumudu maumivu yako. Haimaanishi hautaumia, lakini inamaanisha kwamba itakuwa ni rahisi sana kumudu maumivu yako. Kwa kurudi kwenye swala la msingi, ni kwamba niliwezaje, ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye wakati wote ninapoamua kufanya kitu, huwa ninatengeneza matarajio halisia.
na matarajio halisia yanajumuisha kukosa, kupata, kufeli, kufaulu na kadhalika. Sasa ndio mambo ambayo yanaumiza sana binadamu. Matarajio hasa ya matokeo chanya peke yake. Lakini kuna matokeo hasi kwenye biashara, kwenye ujasiriamali. Ukishajiandaa nayo unaweza kupitia changamoto nyingi sana na ukazimundo.